Senator Wanyeri, majority leader na timu yake ya MCAs, wabunge wenzangu na kraji. Waumini tusalimiane hewani watu wa eneo hili. Woko daiwa weto Darasha. Andarasha. Endarasha. Niende kwetaa kieni. Kanatoa kieni. Sawa sawa. Mimi nitakuwa mfupi wa maneno. Majina yangu ni vile umesikia, mimi naitwa Gakuya. Gakuya ni mbunge wa Nairobi kule inaitwa Embakasi Kaskazini ama Embakasi North. Na kwetu ni huko Nairobi. Lakini mimi nimetoka sehemu ya Murang'a, sehemu inaitwa Kigumo, huko ndio nyumbani. Lakini Nairobi tulienda kutafuta at least green patch kidogo, kwetu kulikuwa shamba ni kidogo mna. Yangu leo ni mafupi sana. Nataka kuongea na watu wa mlima. Na watu wa mlima yangu tu ni kusihi yale yamezungumzwa na viongozi hapa. Kwamba sisi kama mlima ni wakati wa kujiunga pamoja na ni wakati wa kusikia sauti moja. Na mnajua mkikaa kama hamko kichwa moja mtaweza kupangiwa. Mimi nitasema hivi. Tulipokuwa harakati ya kuunda serikali ile tuko ndani yake ya UDA. Na katika mlima huu tuliwachwa na kinara moja anaitwa Rigathi, na akasuluhisha campaign, tukasonga na mpaka finally mlima ikaperform 47% ya kuunda serikali ya UDA. Na ni makosa sana tukifika mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya watu wengine wanataka kutuletea vita katika mlima. Sisi tunasema hivi, kuna vijana ambayo wanataka kutuletea narrative inaitwa generation change. Mimi nawaambia kama mnataka kusimama urais mpingane na William Ruto 2027 basi muendelee. Lakini kama mnalia nyingine ya kufikia kuhujumu umoja wa mlima, tunasema yoyote ambaye atatoka kwa mtaratara na raili ya mlima huyo ni adui wetu. Tunakubaliana namna hiyo? Kwa sababu tusikubali na tusije tukawa kule kwingine kumenyamaza dunia ya Kenya. Kwani kuna interest gani hapa mlima? Tuko mwaka moja na nusu alafu tunaona dalili ya maneno, dalili ya maneno. Naona kijana kutoka hapa Kiharu, kijana ya Kiharu, na shangaa yeye anataka kusimama urais 2027 ama kampeni ile yote ni ya kazi gani? Naona kijana mwingine wenu wa ekipi hapo anarusha mawe. Mimi nataka kusema hivi, Rigathi kwa mwaka moja na nusu kama kuna mahitaji alikuwa anahitaji kuwa amefanikiwa, ni kwamba lazima tuwe na subira. Tunajua kuna mashida ya mabarabara hayajakwisha yanaitwa maumau, kuna mashinda ya kuimarisha kahawa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha maziwa yetu, kuna mashinda ya kuimarisha pia majani. Lakini tupeana wakati, lakini siasa za kutumika. Na mimi naibu wa rais na kuambia kuna jama iko mahali na unaundiwa kule pande ya Unda la Ufa kule Rift Valley, na watu wa Rift Valley wachunge sana wa vijana kujaribu kupanga Mount Kenya. Mlima sisi tuko tayari kujipanga na tumejipanga nyuma ya Rigathi Gachagua. Watu wengine tafadhali tunawaambia wacheneni na mlima, na sisi kama region tuna haki ya kuunga mmoja wetu mkono. Na kwa sababu siasa zetu kama mlima ni za mlima, na serikali yetu inaitwa coalition government, na coalition government tuna viongozi kutoka sehemu zingine, na hao wako na vile wanajiunga kivyao. Na sisi kama hapa mlima hatutaki kuona dalili ya kutugawanya. Na wakati tutakubali kugawanywa kama mlima, mjue tutasabaratika. Na hivyo nasema mara ya pili kwamba tuko nyuma yake naibu wa rais, na zote tumunge mkono na tumweke joto. Lakini ni yoyote ya kujaribu kumzingiza kizingiza kazi yake itakuwa haina nguvu, na tunasema hatutaki kuona dalili hiyo. Na mimi nauliza rais
wa Jamhuri ya Kenya. Kuna vijana na ni rafiki wetu. Iko vijana, naona kijana mwingine wa hapa sehemu ya anaitwa kijana. Kijana anaitwa Itumbi. Huyo kijana aende polepole. Huyo kijana aende polepole na vijana hao wengine wenzake waende polepole na waulize barabara. Ukisema wewe ndio unaudaga marais, ati ulisaidia kuuda rais wa kwanza, ukasaidia kuuda rais wa pili, na wewe ndio utatuambia kura tutaenda kwa rais wa tatu. Mimi nawaambia vijana tuende polepole na mstumike kuharibu umoja wa mlima. Na mimi nasema yoyote tu anaona barabara ile tupo haiko sawa, arudi katika makutano ya mbara.